Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam. Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo. PMBet ni yenyewe. Ni www.pmbet.co.tz. Ayubu, mambo vipi? Alhamdulillah, niko vizuri. Uko poa? Niko poa. Naona umekuja kuenjoy football ikiwa ni mchezo wa mwisho unafunga rasmi msimu huu wa ligi 24-25. Mechi ya mwisho kidogo kuna na nafasi ya kutoka kuja kuangalia, kwa hiyo ilikuwa ni nafasi pia kuja kutoka kidogo kurefresh mara baada ya kazi ngumu ya msimu mzima na mechi zingine ambazo zilimalizika siku chache zilizopita na ilibaki mechi ya dabi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri ya kufunga msimu na hatimaye bingwa amepatikana kwa sababu ilikuwa ni kama finali. Sawa, licha ya matokeo ambayo yamepatikana, Ayubu, namna ambavyo umeangalia mchezo wa leo Young Africa dhidi ya Simba ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kutokana na ubora wao watu wote wawili, ilikuwa ni dabi ya namna gani na pengine kipi ambacho kimekufurahisha sana katika siku ile? Kwanza kuna mambo kadhaa ambayo binafsi nilikuja kuyatazama. Kwanza kumtazama mwamuzi, kuona kwa namna gani anaweza kumudu mchezo, lakini pia kwa namna gani mchezo unaweza kuwa ya level ya tofauti. Binafsi sikuvutiwa na first half. Kuna mtu nilikaa naye kwa karibu nikamwambia pengine leo natazama dabi mbovu au dabi mbaya kuwahi kuiona kwenye maisha yangu. Kipindi cha kwanza. Kwa kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni mechi ambayo iko slow, mechi ambayo wachezaji hakuna extra motivation ambayo yuko nayo uwanjani. Ulikuwa unaona hakuna kitu cha ziada zaidi ambacho wanaweza wakakitoa. Lakini kwa kipindi cha pili tumekuja kuona changes ambazo zilikwenda kuongeza chachu. Pengine baada ya kila timu kuamini kwamba tusipofanya extra mwenzangu anaweza kuwa na ubora zaidi ya hiki ambacho nicho nacho. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kipindi cha pili walau tukaja kuona test kwamba washambuliaji wanaanza kuattack, madefender wanapata kazi ya kuzuia, viungo wanajaribu kupika na kufungua nafasi zile. Makocha walikuwa wanaona kama wanacheza chess, huyu anaweka, huyu anatoa, huyu anaweka, utasikia checkmate. Ukisikia checkmate unajua umekufa hapo. Yaani kwa hiyo kwa kiasi fulani ulikuwa unaona ni mechi ambayo sasa hasa kwa kipindi cha pili ilikuwa na hadhi kubwa sasa ya kusema this is derby. Lakini kwa upande wa mwamuzi ulikuwa unaona hayupo mbali na matukio ambapo yanatokea ili kupata wasaa wa kufanya uamuzi sahihi. Ulikuwa unaona namna gani ambavyo anajaribu kuangalia tukio lipi linapaswa kufanyiwa nini na nini kifanyike hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo binafsi nilivutiwa na namna ambavyo aliweza kuitake match. Hakuwa na pressure, labda kutokana na yupo nje ya mazingira yake ya nyumbani, kwa sababu hata nyumbani kwao tunafahamu waamuzi wanatoka nje kwenda kuchezesha dabi yao kubwa zaidi. Lakini kwa kiasi kikubwa ni mwamuzi ambaye binafsi alikuwa 100% kwenye kiwango bora kabisa. Hakuna mtu ambaye ametoka hapa akasema referee sijui kambeba nani, referee sio kambeba nani. Yeah, for sure kuna kadi ilionyeshwa Pacome kwa kudive ndani ya box. Pengine mawazo ya watu wangesema referee wa kibongo hapa, ile penalty. You see, penalty ambayo kapata Yanga bao la kwanza, ulikuwa unaweza kuona kwamba referee huyu angempa faida goalkeeper kwamba kachezewa foul ndani ya box, lakini Pacome aligusa mpira kama akaenda kamvaa. It's a penalty. Ni foul ambayo imefanyika ndani ya box. Kwa hiyo ni referee ambaye akasimama kwenye mstari wa sheria 17 na hatimaye bingwa amepatikana. Kwa mtazamo wako, Simba alistahili kupoteza mchezo siku ya leo mbele ya Young Africa na namna ambavyo vile ulimtazama kwa msimu mzima? So far ukitazama kuna kitu cha tofauti. Timu ya Yanga na timu ya Simba kuna mstari mwembamba sana ambao unaotofautisha hizo timu. Quality. Yaani ya wachezaji. Inawezekana Fadlu yuko na kikosi ambacho kimebana, yuko na kikosi finyu ambacho hakiwezi kumpa extra ya kitu ambacho yeye anakihitaji. Yanga imemtoa Dube, kaingia Clement Mzize. Mzize yuko powerful, ana kasi, ana uwezo wa kukaa na mpira na uwezo wa kusumbua beki yoyote. Namna alivyoingia umeweza kuona namna gani changamoto imepatikana kwa Chemaron, Hamza, mpaka Shamu Karabwe, mpaka Fabrice Ngoma. Lakini pia benchi lilipo Kratos Chama, creative player. Ndani walikuwa na Duka Buya, moja ya wachezaji ambao ukiniambia mimi
out of Pacome Zouzoua ambaye kafunga na kuassist, Duka Buya is one of the best players kwenye mechi hii. Kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukija ukiwaleta Simba na Yanga mezani ukaanza kuwatazama, Simba wana first 11 ambayo pengine inampa kazi kubwa Fadlu ya kuamua sasa nani ambaye anatoka nje kwenda kuongeza kitu extra kwa yule ambaye nitamtoa ndani. Tofauti na upande wa Yanga, Mirudi anaweza kaanza kwamba okay, kaanza na wachezaji kadhaa, Max katolewa, kaingia Chama, ametolewa Dube, ameingia Mzize, wamejaribu kupunguza kasi ya baadhi ya wachezaji kwa kubana uwanja, kwa sababu Simba ina wachezaji ambao wanajaribu kufanya kwa uwezo wao nje ya kile kitu kocha anakiofa. Uwezo ukigoma pia, maana hakuna mtu ambaye anaweza kutake extra from there kuipeleka timu mbele. Ndicho kitu ambacho Yanga wako nacho. Kwa hiyo nafikiri kwa ambacho kimetokea uwanjani, Simba wanapaswa kupandisha quality yao. Timu ambayo imechukua ubingwa misimu 4 iliyopita si Simba, ambao ilikuwa ukikaa Luis Mixon, Chama, Kahata, Bernard Morrison, you see walikuwa na pool kubwa ya kuchagua kwamba anaenda kuanza na nani atakaa bench, atakacho-offer huyu anayetoka bench ana uwezo wa kuingia kwenda kuofa zaidi ya pale na timu ikapata matokeo. Kagere, Boko, Okwis, nani, yani walikuwa na wachezaji wengi sana tofauti na hiki ambacho kipo hivi sasa. Kaanza Mkwala, kaingia Ateba. Kuna mtu alisema siku Mkwala akianza unasema bora Ateba, siku akianza Ateba bora Mkwala. So far nafikiri ni timu ambayo imefanya kwa uwezo wao msimu huu. Binafsi sikudhani kama wanaweza kufika huko, kwa sababu kwanza walikuwa na room ya kuingiza wachezaji wengi 14, 15 mpaka 17 press wapya, benchi la ufundi jipya. Ndio maana ulikuwa ukitazama ukimsikiliza kocha, pengine kutoa pressure kwa wachezaji wake, alikuwa anasema anajenga timu. Wanafanya vizuri, lakini alikuwa anasema najenga timu ili kuondoa pressure, kwa sababu wachezaji ni wadogo, hawajazoea hii changamoto ambayo wako nayo. Kikosi hiki cha Yanga anachokiona kimedumu kwa misimu 4 mpaka 5, wachezaji wapo kwa pamoja. Kwa hiyo kwa Simba pengine ndo wanaanza kutengeneza foundation ya kwenda kurejea kwenye kile kitu ambacho walikifanya miaka mingine iliyopita.